Video hii imetengenezwa maalum ili kuwasaidia watu wa huduma kwenye vituo vya afya kuweza kujua namna ambavyo wanaweza kudownload na kutoa taarifa kupitia mfumo wa DEMS. Hata hivyo, sio kila mara watu wa huduma kwenye vituo vya afya wataweza kuangalia video hii kama mwongozo wa namna ya kudownload na kutoa taarifa kwenye mfumo wa DEMS. Ndio maana kuna vitendea kazi au viongozi kama hivi ambao vitakuwa vikipatikana kwenye vituo vya afya ili kuongoza watu wa huduma katika kujua namna ya kudownload na kutoa taarifa kwenye mfumo wa DEMS. Hivyo watu wa huduma kwenye vituo vya afya wanaweza kutumia miongozo hii ili kuweza kuwasaidia wakati wa kutumia DEMS. DEMS, ambaye ni kifupi kwa DREAMS Auxiliary Monitoring and Evaluation System, ni kitu kipya, kitu ambacho hakijawahi kutokea Tanzania wala duniani. Kwa hiyo kuna watu wengi wanasubiri kuona matokeo ya DEMS yatakuwaje na kama yataweza kufanya kazi kwenye mazingira ya Tanzania.